Hello guys, wafuatiliaji wa PJ Projects. Leo hii tuna printer image runner 2520 imetuletea error ambayo haiwezi kufanya kazi kabisa mpaka hii error imetoka. Kama mnavyoona hapa ni E000001. Kwa tunaonyesha jinsi gani ya kuweza kutoa hii error na printer yetu iweze kufanya kazi moja kwa moja, okay? Kwa tutakwenda kwenye process ya hatua hizo, na tafadhali sana naomba ufuatilie kwa makini ili uweze kuondoa error kwenye printer yako. Kumbuka printer ni 2520 IR ambayo ni image runner. Kwa utakuja kwenye batani zako hapa, tutakwanza tutabonyeza hichi kitufe hiki cha alama ya mtu, then utabonyeza 28, then utarudi hapa tena, itakuletea menu kama hii hapa unavyoiona. Kwa hiyo utabonyeza hii button ya pembeni huku mpaka atapofika sehemu ambapo tunataka kuweza kusolve. Hii hapo mmoja kwa neno clear. Kwa hiyo utabonyeza okay. Na utatafuta sehemu ya clear engine. Okay. Clear engine, bonyeza okay. Tena utabonyeza okay. Utabonyeza okay. Kwa baada ya hapo engine TN rinsed, okay? Kwa hiyo utaiacha hapo ikiwa inaendelea kufanya shughuli yake. Then baada ya hapo utakuja kwenye power button yako hii hapa pembeni, utawasha na kuzima. Then tutaweza kuona printer yetu kama error imeweza kutoka. Kama itakometoka, basi printer yetu itakuwa iko tayari kwa ajili ya matumizi, okay? Kwa tuweza kuona dakika moja. Yes, kama unavyoona wala kwa tayari imeshatoa era ile. Kwa hiyo tunaweza tukaenda kufanya kazi yetu moja kwa moja. Mimi nilikuwa nataka niweze kufanya printing ya document zangu hapa, ngoja nikuonyeshe niweze kujua kama kweli era imetoka, okay? Kwa tutajaribu kuprint, let's say tuna print hii document. Oh, control P. Get select options. Nataka ni print hapa. Okay. Utasikia printer yetu inafanya kazi moja kwa moja. Kama unasikia na imeweza kuprint, kama unavyoona karatasi yetu imeweza kutoka vizuri kabisa, tumeweza kuprint document zetu. So mpaka hapa imefanya kazi. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuondoa error. Ni njia rahisi sana, so unaweza kufanya ukiwa nyumbani kwako. Usiangaike sana, fuatilia vipindi vyetu vinavyofuata hapa PJ Projects. Nikutakie siku njema, peace.